Ungil. Dituro wiye. Wiye. Adam do nyis na onger. Ni jo pinyo ne onene. Winyo maber. Piny mangima. Mondo nge. Ni jo kuya kuon dalo ne nadi. Danadi. Danadi. Eruru kamana inyo. Erokamano joma bei asego e asego a urwako welo urwako baba akoro wae pap mono dek jako mubiome managi ka wagone manoriti e pap ka ai urae pap ka mono deke ulora lora ka ukau jako mgika nyasayo gwedhu kendo ritu ero uru kamano urito welo maber. Urito welo maber ujoma beyo. Urwako min piny. Urwako min piny. Asante sana. Ero uru kamano. Very good. Opugna wasungu benika. Tonele wa untie. Wamor. Babo kelo nwagwet. Mamo kelo nwagwet. Koro wadu waru wake. Oma bei gangari, oma bei mara. Nyakwar nyakwa babenika. Amilo gesa gesa benika. Mishimboko benika. TJ Kajwang benika. Oyugi magwanga tiacha benika. Beatrice Ogola benika. Kalumo pondo benika. Bas. Pole pole. Tafadhali. Niombe sote tutoke katikati ya uwanja. Tupeane nafasi. All that is well ends well. Ya ye joma donje ipap. Joma donje ipap. Security, simamisha kila mmoja hapo. Wewe toka uwanjani. Ngoja DJ kidogo. Kwanza kila mtu aondoke uwanjani wewe. Wewe security usiingie kwa uwanja na wewe ni security. Toa watu kwa uwanja. Kwa usalama wako. Kenya we ni mama yangu. Wacha wao waporomoke. Wacha wao waporomoke. Viongozi wetu tuombeni. Viongozi wetu tuombeni. Wacha wao waporomoke. Wacha wao waporomoke. Wananchi tuombeni. Wananchi tuombeni. Wacha wao waporomoke. Wacha wao waporomoke. Toa kila mmoja kwa uwanja. Please, kila mmoja. Hii ni kwa usalama wako na usalama wa kila mtu. Tuwapatie wageni nafasi yao ya heshima. Roba, niweke hema zake. Kila mmoja aondoke uwanjani. Ninaomba kwa heshima sana. Asante.
baba na la mwana roho mtakatifu amina kwa jina la baba na la mwana roho mtakatifu amina. Arufu yako twaijua tu hata ukipanda ndege. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele.